My name is Ian Mtunga. I'm from Bright Future Farmers Youth Group. We are 15 in our group. Currently do garbage collection. We do farming and we clean our environment. Jonathan Jackson Foundation imekuwa big help kwa society yetu na kwetu. Walitupatia mkokoteni. Mkokoteni na ma protective gears zimetusaidia sana. Zimetusaidia bado pande ya tumeza kusave. Kitambo tungeweza kusave kwa sababu tulikuwa tuna pesa tunapata tunakomboa mkokoteni, but sasa tuko sawa. Kwa group sasa hii hatukomboi mkokoteni. Tukipata ka shughuli hatukomboi. Sasa pesa yenye tulikuwa tunakomboa inabaki tuna save. So pande yetu ya kusave sasa iko sawa. Kuna so much increase. Before tupate mkoko tulikuwa tunapatanga, tukipata mshere tukikata sema tukipata expense yote napata kama dhautatu tukikata expense, tukate pesa ya makaratasi, tukate pesa ya mkokoteni, tukate pesa ya labor na ya saving. Ilikuwa kidogo, but sasa hivi tunapata hizi mkokoteni, tukikata hizo expense, saving inakuwa iko juu. Pande saving tuko na save kama 500, 700, sasa hii ime double, nafika hata 1500, 1800, kulingana na venye wiki iko na venye, na siku na mali tarehe iko. Kwa wasichana, wasichana wetu wanarogota plastic. Wasichana wetu wanafanya kazi ya recycling. Reduce, reuse na recycle. Sasa wanakujanga na plastic. Kwa group, katika tu harakati tulianzisha shughuli ya kupimisha plastic, kuclean our environment. So wakikuja na hizo plastic, tunawapimishia. So for instance, wanaweza patana na function mahali. Function wamepata plastics mingi. So na kitambo ungekuwa nenda wanakomboa mkoko, sasa hiyo wakomboi, sasa wanakuja wanachukua tu kwa group. Wanaweka ile yenye ungekomboi iende mahali, sasa inakuja kwa group kama saving. Tulimepatiwa ma trainings pande ya table banking na about unity. Imetusaidia pande ya kuomba loans. Sasa mtu akipatikana na emergency hata angaika, unakuja tu kwa group unasaidiwa. Mtu akiona project yake hata enda kuangaika huko nje, anakuja tu kwa group anapatiwa loan inamsaidia. Members kama watatu. Kuna wawili wameanzisha shughuli ya kufuga kuku, poultry farming, na kuna mmoja na anauza viatu. Anaendeanga viatu Gikomba na kuja na anatuuzia. So unaona hapo yeye alianzisha hiyo project through hapo kwa table banking, ile training tulifundishwa na bado kwa mkokoteni tu. Juu mkokoteni hiyo pesa inakuja kwa table banking. Unapata hiyo pesa mtu anaomba loan inamsaidia. So kuna be very big change. Sasa unapata mkokoteni aishindi ati imelala, zinatoka kwa stage. Kwa stage hapo ndo tunapata bado income. Ikienda skudi moja inatokea so. Ikienda skudi mbili unaona ni so mbili. Kwa siku ikienda hata skudi tano tuko mbele mbaya. Mshahara inakuwa 2400. Tambo ilikuwa 250. Kwa kwanza nataka ku give two thanks kwa God kutushikanisha na nyinyi. Mmekuwa wenyewe blessing kwetu. Juu tumeza kupanuka akili. Hatuko venye tulikuwa.